ana memo la chesta poi mungulu ititaro inda memo le ni mungulu ititaro unje to bungi na gelip ko ngene ti maluwa kanu omuru wasimio au baba mamuraila ot je bona ke tega ranwele tilungi ngola le menyu sagasta ntupe maksubi sagasta no ara tiga moe lagene nie bonde na ga gaiga te tem bi de awu ko rigen e to ina i rigen nie wu na ni mato la te ki tutu So Sisi ni watu ya William Ruto, direct president ya Kenya. William Ruto tunamwombea akuwe rais ya Kenya. Atuombee uhuru. Uhuru haitaji maombi, ana retire in 88 days. Anaenda nyumbani. William Ruto ndiye tunamwombea achukue ushukani ndio akuwe rais ya tano ya Kenya. Na vile vile Kibet na huyu ndugu yangu pamoja na wale Kiplagat na wale wengine wote na maglab tunahitaji maombi ili tubarikiwe tuunde serikali ya UDA. Na hiyo serikali jivondo kiunda hiyo meli nyingine hiyo kwa sababu itasama wewe kuja kuongelesha mimi vizuri tukutapokea maneno ya kwa maneno. Kwa sababu sisi tuliufanya uchaguzi Baringo County. Baringo County walifanya uchaguzi complete kama general election. Stengala, general election ilifanywa kwa Baringo County. Ma general election amne, agipro agapande, agritista na baibisi. Kibirki na bakano.